kuhakikisha kwa hao wote huyo ndio kijana humble peke yake. Ngoja, unajua ladies know how to judge. Yeah, wewe rudi hapa wewe. Wewe Manu, rudi hapa. Hai Manu. Ngoja, wewe. Papa, pageni laini vile mlikuwa mnapanga mkiendea chakula hapa. Yes. Ladies, between the four, who is handsome? Ladies and gentlemen, I want to introduce to you another class which has a dancer. Give it a four. From two, six, four. Andrew, hi. Hey, Andrew. Andrew, smama tu kidogo. Smama tu. Smama tu. Smama tu. Kuja hapa Andrew. Kuja hapa. Ladies and gentlemen, this is the only guy from the land of banana ako na base. Kuja salimia. Eish. Wewe, smama hapa. Kuja hapa Andrew. Kuja hapa Andrew. Nati, come on. Nini sasa? Are you ready? From to Central. Andrew. Undo jamaa peke yake ni mweusi na una kivango nyeupe na ichafukangi. Buda, siri ni nini? Sisi tumejaribu imekataa. Ati kuoa. Sio tafadhali ungesema ni kumeesha ndevu. Wewe, uje hapa. I'm waiting for From to Central to be ready. Ati aki manze, manze. Yeah, manze jo, yo. What up? Yo. Yeah. Sini mrembo? Yeah. Sindio? Yeah. Madam, I'm single. Are you single or taken? You are single. Simama tu hapa, tujamalizana. Will you make me the proudest man ni kuchafu leo siku? Wewe. Ushaiona mkikuyu anatoa wallet mbele ya watu. Nenda kaa chini. Ninyi ndio mnafanya tunasahau njia ya kwenda Kapsabet ni wapi? Eh, na sasa umetoka Kisii. I go by the name MC Njoro and it's yes. Mimi ndio mkikuyu peke yangu ambaye sina kitambi. Wale wa Kikuyu wengine wako na kitambi. Hii ni mgongo imekuja mbele. Lakini wakati niko na njaa narudi nyuma. Yes. Are you ready from two central? Eh, ati hakuna hiyo ngoma? Mulikuwa mnataka kudansi wimbo gani? Tutawaimbia. Gani hiyo? Maisha ni yangu. Washukuli kama yako. Napenda za tango. Washukuli kama yako. Nisipawe. Ready, everybody?
wanna go and think from a splinter. Beat up bad girl, he's not really like nothing now. When the things gotta come like a sprinter. Harder than lava anytime even in winter. I've seen a guy who contested for Mr. and Ms. Face of USA Kenya, and he's here. Ian, just stand up, say hi to the ladies. Okay. Mimi niko na swali. Ah, wote mmekaa hapa ni models, ndio? Apart from your teachers. Oh, sorry. Oh, hata wao ni role models. Yes, ndio. Dora iko na models ndani. Sawa. Lakini swali yangu ni sijawahi ona model, mnaona? Shida inakuwa nini? Lakini hata mimi naweza nikakuwa model. Ah, Njoro. Danko, unajaribu kusema nini? Danko. Ah, ngoja tulia tu hapo. Danko, sawa. Kuja. Usi mnono. Huu ni mtu amekula mali ya baba yake. Ni nini wewe? Usi mnono. Hautanifanya hivyo. Hata mimi nimeona mwingine. Bazenga kuja. Huyo. Kofia nyuma. Kuja. Kuja nani. Kuja.
Have a seat. Let me have a chat with the teacher. Hi. How are you? I'm Joshua. I'm Elton. Elton. Okay. You're a teacher here? Not now. Not now, but before. Okay. Which subject are you partaking today? Where? Which subject are you teaching? Biology and chemistry. Enye unakaa kunichanganya hapa kama chemicals. Toka hapa. Is there any female teacher mwenye anafunza biology ama chemistry hapa? Nani? Ngoja, niambieni jina yake. Ngoja, haya sawa nimewasikia. Madam Betty Love. Where are you? Please stand. Madam Betty, where are you? Stand, tafadhali, simama tu. Eish, kuja hapa. Kuja. Eish. Wapi makofi yake tafadhali? Mtoto gao. Ika. Ika. Nguvu nitakubeba nikupeleke kwa nyumba. Vile unachanganya kwa test tubes, nitakuchanganya na chakula. Ushaiona mwalimu anakupiga viboko lakini akiwa mbele ya wanafunzi wote anaogopa. Thank you Madam Betty. Wapi makofi yake? Ladies and gentlemen, I want to introduce to you another fine group from Form 2. Give it up for the legendary dance crew from Form 2. Bye.
Come on.
When the things have to come like a sprinter. Hotter than lava anytime even in winter. Hapo. Ngoja.